Hi guys. Amjambo mashabiki. My name is Sabit. Anasema jina lake ni garbage. Jesu. I am comedian. Anasema ako na kome. If you like me, follow me in Lamu machari. Kimtaka yeye mfuate panapouzwa ajari. We do keep quiet. I like fans. Anapenda baazi. For those who will subscribe and view, zenye mabuna zenye raisi kutafunika. Jesu! Thank you. Hatakaa sana. Dubai. Bye.